In Mali, and will further examine whether war crimes, crimes against humanity, or genocide have been committed. And the head of the U.S. Africa Command is one agent of peace and stability in Africa, and policy rating reforms. And this end of the news from Zanzibar Broadcasting Corporation. Thank you for your company. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa ukisikiliza taarifa ya habari kwa lugha ya Kiingereza iliyotumwa na Saddam Osman. Inaona BBC Radio hivi sasa ni saa tatu na dakika nane kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka pia kwamba itakapotimia saa tatu na robo tutaletea muziki wa kipindi saa nne kamili. Tutasomea taarifa ya habari kutoka BBC Radio. Matangazo hivyo utasomea itakapotimia saa nne na dakika kumi. Elimu kuhusu ukimwi ni hapo saa nne na robo, ambapo utakuwa naye Hasina Hamadi. Saa nne dakika arobaini na tano tutaletea burudani ya muziki. Saa tano kamili tutasomea habari kwa ufupi. Saa tano na dakika mbili tutaletea kipindi cha Nalo Nono. Hii ni BBC Radio, mpenzi msikilizaji. Hivi sasa tunaburudisha na muziki. Wanasema kuwa tu kweli, sikio yangu haya.